بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، ميمي مزومزاجي بروفيسور كاشاغا. أوديو هي يتو يتكون ndefu kidogo. Ningekuomba uwe mvumilivu kidogo kusikiliza uweze kupata faida, maana ni audio yenye faida kubwa insha Allah. Dhamira na makusudio ya kuandaa na kutengeneza audio hii ni kwa ajili ya walengwa, ndugu, jamaa, marafiki pamoja na wagonjwa na wateja wetu. Pia tumekuwa katika industry hii ya utafiti na tiba asilia, lishe na virutubisho zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tunashukuru katika kufanikiwa katika industry hii, japokuwa tunaendelea katika hali zaidi ya kuzidi kufanikiwa kila kukicha. Sasa kulingana na changamoto ambazo tumezikuta kutokana na watu ambao tunakutana nao, ndugu, jamaa na marafiki, kuna watu ambao kipato chao ni duni kabisa, kuna watu kipato chao ni cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu. Watu wanatofautiana kulingana na vipato. Lakini pia tumekuwa na ndugu zetu ambao wanatupigia simu kuniambia najisikia hivi, najisikia hivi, najisikia hivi, je, itakuwa ni nini, unanisaidiaje? Sawa. Kuna watu wanatupigia simu wanataka kusoma, kufundishwa. Watu wanatupigia simu katika kununua dawa. Tunakiri kwamba tuko katika industry, tunatoa elimu moja, lakini pia mbili, tunasaka noti, tunasaka pesa. Lakini hatupendezi kumfanya mteja wa afya kuwa kitega uchumi. Kwani kama kuumwa kwako wewe ndio kusurvive kwetu sisi, hatupendezi na juhali. Ndio maana tumejenga taasisi yetu katika mfumo wa utoaji wa elimu. Kwa maana kwamba tunakusudia si tukupe elimu, upone uweze kujisaidia, na tumhudumie mwingine mwenye mfano wako wewe, lakini wewe usiwe mteja wetu endelevu. Yaani usiwe chumo lako, wewe kumwa kwako ndio chumo letu sisi. Hatutegemei mfumo kama huo. Sasa baada ya kutazama hayo yote, tukaamua kuja na mfumo wa syllabus. Tukaandaa syllabus ambayo ina malengo yafuatayo. Hii syllabus ina malengo yafuatayo. Lengo la kwanza ni kumsaidia mtu kujitambua kuhusiana na afya yake. Kwa maana kwamba mtu akisoma syllabus hii atakuwa na uwezo kujitibu baadhi ya magonjwa muhimu ambayo yanamtokea mwanadamu mara kwa mara. Mfano kama vidonda vya tumbo, ugonjwa wa bawasiri, upungufu wa nguvu za kiume, kuzidi kwa uzito, kupungua kwa uzito na mambo mengi, nguvu za kiume, chango la uzazi, mambo mengi. Kwa hiyo syllabus itakuwezesha wewe kuweza kujitibu endapo utakuwa umekabiliwa na magonjwa kama hayo. Moja, malengo ya syllabus. Lakini pia syllabus hiyo itakuwezesha wewe kuweza kuwasaidia ndugu, jamaa na marafiki. Mama yako, baba yako, dada yako anaumwa, ni namna gani utaweza kumsaidia? Kwa maana kwamba itakusaidia kuokoa pesa. Mathalani ndugu yako anaumwa nyumbani, ukimwoji tunajua hivi ni vidonda vya tumbo na anatakiwa atumie nini. Sio mpaka aende hospitalini, akapimwe, andikiwe madawa, afu ndo unaambiwa na vidonda vya tumbo. Hiyo ndio lengo kwanza la syllabus. Kwa sababu ikutoe ujinga wewe kuhusiana na masuala yako ya afya yako, ili uweze kujikomboa katika upande wa afya yako wewe binafsi. Kisha uweze kuwakomboa ndugu, jamaa na marafiki ambao wanasumbuliwa na tatizo ya afya. Kwa maana kwamba kile wakisema tu uweze kuwasaidia kuwanusuru kulingana na changamoto uliyopata. Lakini pia uweze kupata taaluma mpya ambayo itakuwezesha wewe kufanya kazi hii ya elimu kuwa ni kazi. Tunataka kukupa dhamana sababu tuna certificate ambazo tuko pamoja na Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani, ambazo ukapata cheti kabisa. Kama unapenda sasa kufanya kazi hii, ukafungua mwenyewe duka lako, ukafungua ofisi, ukafanya vile unavyotaka kuwa. Kwa maamuzi ni yako. Unaweza ukasoma kwa malengo la kujitambua wewe peke yako, inatosha. Unaweza ukasoma kwa malengo ya kujitambua wewe pamoja na familia yako, ndugu, jamaa na marafiki, inatosha. Unaweza ukasoma kwa ajili ya vitu vyote, kujitambua wewe kwa ajili ya ndugu, jamaa na marafiki, pamoja na kufanya kama ni kazi kama tunavyofanya sisi. Uamuzi ni wako.
na hii imekuja kutokana na kuona ya kwamba simu zinakuwa nyingi. Kwa hiyo tunahitaji watu wapate ufahamu, wapate uelewa, waweze kujitambua kuhusiana na masuala yao ya afya, ili mradi wasiwe kitega uchumi kwa kutumia madawa. Kitu kidogo tu kicho kimuma mtu dawa, ini dawa, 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 dawa. Na silabasi hii tulivyoiandaa, mwenye kusoma masomo hayo atakuwa na uwezo wa kufanya utafiti mwenyewe juu ya ugonjwa fulani na dawa fulani. Jinsi ambayo tumeitengeneza itakufundisha wewe kufuatilia ugonjwa wa moyo unasababishwa na nini, una dalili gani, unajikinga vipi, una matibabu gani. Kwa hiyo itakupa foundation ya misingi ya kuweza wewe kuweza kufanya research juu ya ugonjwa unaotaka kujua, miongoni faida za silabasi hii. Lakini silabasi hii kwa mtu ambaye atasoma vizuri itamfungua pia mpaka masuala ya uchumi, kwa maana kwamba itakupa maarifa ya kujua vitu vingi ambavyo ulikuwa uvijui. Mathalan, kuweza kutumia smartphone yako kwa manufaa. Kwa mfano, hivi smartphone unatumia kwa kama status tu kila wakati, kumbe smartphone yako unaweza kutumia katika kujifunzia, kusoma, kufanyia utafiti, ukapata manufaa. Kwa hayo yote tunafundisha katika masuala ya syllabus. Kwa hiyo ina vitu vingi kwa kweli. Tukisema tueleze vitu vyote hii syllabus itatuia muda kufafanua. Ila ni syllabus nzuri sana ambayo so far tumeanza kuifanyia kazi toka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka kufikia hii muda huu tunavyozungumza, tayari tumeshawasaidia watu zaidi ya 50 kupata elimu ya kujitambua wao kwa masuala ya afya, na wana uwezo wa kuwasaidia watu wengine kwa masuala ya afya. Na pia kuna wengine wamekuwa zaidi ya kama watu 10 au 20 wameweza kuifanya biashara hii ya tiba asilia wao binafsi kwa kujitegemea. Watu wakiwa nchi mbalimbali. Kuna watu wako Uingereza, kuna watu wako Burundi, kuna watu wako Norway, kuna watu wako Sweden, kuna watu wako Tanzania hapa, wako Kigoma, wako watu mbalimbali ambao wanajifunza. Watu wako Kongo wanajifunza. Kwa hiyo wakati ni wako wa kutafakari. Lakini kitu kingine ambacho tunawanasii wanafunzi wanataka kujifunza silabasi ni kwamba mtu anakutafuta, anataka kujifunza masuala ya tiba asilia, lakini yeye anataka tu ajifunze kitu chake binafsi. Huo muda hatuna. Mfano, wewe unataka kujifunza kupika. Kujifunza kupika kutaanza kwanza na kutayarisha jiko, kuwasha jiko, kuandaa vya kupikia. Hauwezi unataka nipikie, nataka nipikie ugali. Kwa hiyo mara ninachotaka ni kwamba usonge tu ugali. Kwa mtu akuwashie jiko, akuwekee maji, akuwekee na unga afa kuita hiyo usonge. Hapana. Unatakiwa ufundishe taratibu zote, hatua za awali mpaka kufikia hapo unalotaka. Kwa mfano, unaweza kawa umekuja unataka kujifunza tatizo dawa ya nguvu za kiume inatengenezwa vipi. Hauwezi kuanzia hapo kwa sababu nguvu za kiume ina chanzo chake. Mfano, chanzo cha nguvu za kiume pia ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo itabidi urudi usome vidonda vya tumbo vina dalili gani, ili uweze kuelewa vidonda vya tumbo vina dalili hizi kabla ya kuingia kwenye nguvu za kiume. Kwa hiyo miongoni mwa silabasi hii pia ni kwamba tunafundisha ni namna gani utaandaa na kutengeneza dawa za magonjwa husika ambao utakuwa umeyasoma hapo ukiwa nyumbani bila gharama yoyote. Sasa ndo dhamira na makusudio ya silabasi hii. Na wale ambao ni kama ni customer wetu, ambao ni wateja pia, ambao hawana pesa za kununua product, wasihuzunike, wasijisikie vibaya. Kama taasisi haijawaacha wapweke, imewapa fursa ya kusoma bure bila malipo. Jamani, jambo hili si la maslahi, kwa sababu tunarudisha hisani kwa miaka yetu mitano kupata maarifa na kupata pia pesa. Kwa tuna haja na tuna shauku ya kusaidia jamii yetu. Tunarudisha, tunazungumza sema back to the community. Tunarudi katika jamii, kuwasaidia jamii, kuwaelimisha jamii, kuwanyanyua jamii kwa ile taaluma ambayo tuliokuwa nayo. Na maana nikasema audio yangu itakuwa ni ndefu kidogo, lakini inakutaka utulie usikilize ili uweze kufahamu nini nakusudia, nini nazungumza. Sasa kama utakuwa uko tayari kwa ajili ya kujifundisha, ni bure na tutasoma kwa njia online, kwa njia ya WhatsApp. Kusoma ni muda wako tu. Na hii silabasi ukitumia muda mrefu kuisoma ni wiki mbili, ukitumia muda mchache ni wiki moja, pia unaweza kutumia mpaka siku tano kulingana na muda wako, wakati wako, juhudi yako, maarifa yako. Lakini hayo yote yanategemea kulingana na taufiki Allah atakavyokujalia. Kwa hiyo tunakuomba Allah akujalie upate ufahamu wa haraka zaidi. Kwa imani mwenye kupata nafasi na fursa hii akasikiza klipu hii akaelewa na akawa yuko tayari kusoma, basi atafungukiwa mambo mengi sana katika maisha yake ambayo alikuwa yafahamu. Kwa sababu unaposema usione umri unaenda, siku zinaenda, unachotakiwa ni kubadilika kwanza tabia mpya. Hakuna tabia, hakuna matokeo mapya, kuna tabia za zamani.
matokeo mapya huja na tabia mpya, kwa uwe mtu mpya katika mawazo, katika akili. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa. Unatakiwa jitambue, hebu tenga muda ujifundishe kuhusu afya yako. Hebu achana na kwanza kwanza hii ni biashara sio nyingine. Ah, hebu waza kuhusu wewe. Kwa hiyo ukae, usome, ufahamu kuhusu wewe. Ujue wewe una uzito mkubwa, unajua kupima BMI yako, uwiano wa urefu na uzito wako unajua kupima. Unajua madhara yatokana na mtu kuwa na uzito mkubwa. Unajua dalili za vidonda vya tumbo, unajua dalili za bawasiri, unajua dalili za chango, unajua sababu zinazopelekea mtu kuwa na maumbile madogo. Haya yote tunafundisha bure bila malipo. Ni muda wako tu kukaa na kusikiliza na kuandika. Sasa kama inatokea fursa namna hii na mtu anakuwa izingatii kidogo, inakuwa huu ni mtihani. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi kwa ajili yako wewe, ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki yetu, kulingana na research yetu kuona watu wanahitaji sana elimu kuliko kuuziwa sana madawa. Ndio basi tumejikita katika kutoa sana elimu, na hii elimu tunaitoa ni bure kutokana na hisani zetu sisi kwenu nyinyi, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wapendwa, wateja wetu. Kwa hiyo ni wewe sasa kuwa tayari kuniambia. Sasa tuje katika hitimisho. Hitimisho ni kwamba kama uko tayari kwa ajili ya kusoma kwenye syllabus, kwa inabidi unitumie majina yako matatu ya halali pamoja na eneo uliopo, ili mradi ni kuingiza katika fomu yangu ya syllabus, kama wewe ni mtu pia unaosoma. Kwa kisha nitumie hivyo vitu, nikiviona mimi nikivisevu, nitakupa muongozo wa kwanza wa kimaisha. Utausikiliza, utafungukiwa audio kadhaa, utaelewa mambo mengi sana na muongozo. Baada hapo nitakupa muongozo namna ya kusoma, utasikiliza muongozo namna ya kusoma. Baada hapo tutaingia katika mada ya kusoma. Utaanza kusoma na mada na hii syllabus ina mada 15 tu. Kwa mtu wote ambao atafanya uvumilivu akasoma kuanzia mada ya kwanza mpaka 15, sinasema tutakuwa tumetia alama katika safari ya maisha yake. Itakuwa ni vigumu yeye kutosahau juu ya ile taaluma, zile mbinu, maarifa aliyopata kuhusiana na afya na kuhusiana na kujitambua yeye binafsi. Kwa sababu lengo hasa na kujitambua wewe binafsi, wewe ni nani? Afya yako ina muhimu gani? Kuna madhara gani kuharibu afya? Ni vyakula gani unatakiwa utumie? Vyakula gani unatakiwa usitumie? Ni wakati gani unatakiwa upumzike? Ni mazoezi gani unatakiwa ufanye? Kwa hichi ndio tunakwenda kukifanya katika projekti hii ya syllabus hii. Labda uenda nisha kutumia maelezo haya, sikumbuki, lakini yasikilize upya, yazingatie, kama hujaelewa rudia rudia kila mara, fanya maamuzi. Andika niko tayari kujifunza, nitumie majina yako matatu na mahali ulipo, tuanze program ya kujifunza, tusipoteze wakati ili uweze kujifunza kwa ajili ya kuchange future yako, change life yako, kuchange afya yako, uweze kujua umuhimu wa afya. Utajifunza vitu vingi sana ambavyo nina imani utafurahia, utapenda, kama hao watoto wa 50 wa mwanzo ambao tayari tushawamaliza kuwafundisha na wameweza kujitegemea wenyewe binafsi bila kutegemea sisi, wameweza kuwa na maarifa makubwa kusaidia ndugu, jamaa na marafiki, wake zao wakiumwa wanajua kuwatengenezea huduma, watoto wao wakiumwa, mama zao, kaka zao wanaweza kuwahudumia, kwa kuwa baada ya Allah kisha wenye kusoma syllabus hiyo kaelewa na kuifahamu vema kabisa. Kwa hiyo ningependa nisimamie hapa katika nukta hii, na nakushukuru sana kwa kutenga muda wako kunisikiliza. Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa vizuri sana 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 sana. Kwa hiyo ni muda wako tu kutenga na kuanza kujifundisha kile unachotaka kujua kuhusiana na afya yako.